na wafanyia vituko. I think this is a mug. Nawafanyia vituko. Mama, nimekupikia nyama choma. Mwisho kutubo. Mwisho kutubo. Mwisho kutubo. Mwisho kutubo.
What's funny? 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 What's
Hata kama ni kabiriti ndio anachipa anaishika. Kastrate. Eh, kabungo. Eh, hapo ndio nasikia hii muzizi. Unafaa kufanya ngazi ya exercise hivyo. Lakini unalala vibaya. Hapana. Ni hii macho. Unaenda hivi mbele. Haya ni kitu. Kitu itakusha. And that that's a mukungu yumu bali. That's all. If you enjoyed this kind of video, don't forget to like, comment, and subscribe. Bye, Mama. Say bye. Bye. Good day.